tayari kwa wanafunzi wa kidato cha sita walifanya mtihani wao kuingia shule ya upili ya msingi. Wakizungumza kwa pamoja, walimu hao walisisitiza kuwa tayari madarasa na mikakati mwafaka imefanywa ili kuhakikisha yote yanafanyika kama ilivyoratibiwa na serikali. Wanafunzi wanapaswa kurudi shuleni kuanzia tarehe 23 mwezi huu. Sasa upande wa KPSEA, waziri alituambia waziwazi kwamba matokeo ya hawa watoto tubaki tukiyasubiri kidogo tena kwa muda, na kila wakati subira huvuta heri. Kwa hivyo KPSEA bado tunangoja, lakini watoto hao pia walifanya mtihani huo kwa wakati mmoja kwa mazingira hayo hayo na KCPE. Ingawaje wao pia walikuwa wanafanya mtihani kuanzia darasa la 4, la 5, la 6, kwa hivyo itabidi tusubiri tuone Wizara ya Elimu ina mpango gani kwa hao watoto. Tumejua kwamba junior primary, junior secondary itabaki kwa primary. Tulikuwa tumejiseti. Hata saa hizi wakisema next week watu wanaanza tuwa CPC, tumetengeneza matazo yako tayari, tuko na double stream, na isipokuwa inaonekana kwamba demand iko hai, hata wale watu ambao wanataka waje katika shule hii kwa CPC, tumefuata huo mtindo wa CPC na tunaona tutafaulu, isipokuwa challenges ziko nyingi kufatana na vile mipango ya serikali hivi walimu, lakini madarasa na vifaa vingine ambavyo inahitajika kwa upande huo tuko tayari. Kama shule walisema kwamba KPSEA wanafunzi wa gredi ya sita ambao walifanya mtihani watarudi kwa shule hizo hizo za msingi labda penye walikuwa. Na mimi nikaona kwamba ilikuwa hoja nzuri, kwa sababu hawa watoto wanataka wale watu ambao wamewazoea, wale watu ambao watawalea kulingana na umri wao. Sioni hapo kama kuna kosa lolote, na kama shule tuko tayari kuwapokea hawa wanafunzi wa gredi ya saba. Pengine mpaka saa wakati huu zoezi kutukiwa kama private school itatubidi kurekrutu walimu ambao wanahitajika. Kwa hivyo tunangojea kwanza tupate confirmation kwamba the type of teachers, kwa sababu walimu wetu wako tayari. Wangesema walimu wetu wale ambao walikuwa nao wanaendelea na hawa wako tayari, na ikiwa tupidi tuandike walimu wengine graduate teachers, na tuko tayari kupata tulipata information site baada ya risasi hizi. Tutaanza kurekrutu walimu ambao wachache wawili watatu ambao wataungana na walimu wetu. In fact, mimi ninaona ni kama private schools ndio wako na challenge kubwa, watapata applicants hata wengi kuliko wale wataenda kwa public, kwa sababu public schools bila hata wameonyesha, sijui ni kama hapa hata hawa wale walikuwa kwa shule karibu neighboring public schools are applying, they wanted to join us. So I think private schools generally, kwa vifaa referring to our private schools and our neighboring and whatever, I think most of us have said vitu kama buildings and the building nimesema, lakini sasa tunaongelea tu kuje tutakuja pamoja kama private schools to decide fees inazokuwa kiasi gani ambacho wazazi wataweza. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua